Wasi, mwiri wa mwanake umwe wa miaka 16 uria wagwire demu-ini ya Savano mwena wa Matungulu kaunti-ini ya Machakos ni urutitwo demu-ini ino thutha wa mwanake uyu gwethwo mathaa 24. Mwanake uyu wa kirathi gia form 3 cukuru-ini wa Chamulendu arathiite guthambira na arata ake no aracoka gutindiruka na kugwa demu-ini ino. Mwiri wake uronirwo ni athambiri akwirutira na atwaritwo mocarii-ini ya Padjud. Nikapigiwa simu nikaambiwa ameingia kwa maji. Ukuja tukamtafuta mpaka jioni. Karudi nyumbani tukakuja tena siku ya pili. Bado tuko hapo tunamtafuta tu hatujampata. Kujana tumekuwa na shughuli ya kumtoa mmoja wetu kijana ambaye alikuwa kidato cha tatu. Tumekuwa na ungumu sana na tumekuwa na uzito sababu hatukunjakuwa na vyombo mzuri ama na wale divers wa kutusaidia kufanya hii kazi. Hii ni jambo zaidi ya tatu, zaidi ya tano. So tunaomba County Government of Machakos County muangalie hii damu vile inaweza fanyiwa because haiwezi funikwa. Juni damu inasaidia watu wengi sana. So tunaomba tuone venye inaweza wekewa fence na pia vijana watrainiwe, upate vijana wanaweza kuwa wamepata riziki, pia tena wanaweza